unapopata neno la Mungu wapendwa, unaomba nalo, unaambia Baba maandiko yanasema, na Mungu anapata nafasi ya kujidhihirisha. Maana maandiko yanatuambia kwamba kukata kuwili, mahali ambapo moyo na roho hukutana, mpaka pale vikutanapo viungo vya mwili. And now on to some political matters. Calls for the formation of a coast region political outfit continues to gain traction among leaders in the area. Kilifi County Governor Amason Kingi says it was time that the region charted its own political course for greater economic prosperity. A section of area leaders has, however, thrown their weight behind Mombasa Governor Ali Hassan Joho, who has in the recent weeks appeared reluctant to buy into the idea of forming a coastal region political party. Leaders drawn from the coast region appear to be reading from different scripts as the call to unite under one political umbrella continue to reverberate. Speaking in Mombasa County, a section of area leaders threw their weight behind Mombasa Governor Ali Hassan Joho, who has repeatedly urged the region to remain firm in the ODM party. Lakini usikote wa siasa, tunakupenda wenyewe. Usikote wa ardhi, huwa tumeletewa. Lakini usikote wa siasa hapa pwani, tumejiletea wenyewe kama wapwani. Na tukisema tumechoka, tutaumaliza hivi leo, hapa hapa Vipingo. Governor Joho expressed interest in the presidency, believing that the political destiny can be fulfilled within the Orange Party. Tutasimama na kijana wetu katika kinyang'anyiro cha urais ambaye si mwingine ni kijana Ali Hassan Joho. Katika wale waliokuwa katika jukwaa hili, walikuwa wenye kuinuka sauti zao wa kwanza na kuzungumza na kunguruma ya kwa president, na si sauti ya jana ya leo, bali itakuwa na sauti ya kesho, ya kwa tunaamini Hassan Ali Joho anafaa kuwa rais wa Kenya hii. Meanwhile, Busia woman representative Florence Mutua has challenged women to vie for elective seats to increase their representation in the legislative assemblies. Mama BBI imesema mambo ya nominations, you will be nominated if you tried to vie and maybe you are the top best. Ulikuwa labda number 2 utakuwa nominated. Na wamama jitokezeni. Kama mimi nimeweka shingo yangu hapo, pia nyinyi muweke shingo yenu mahali. Msiogope mtu yeyote. Ayudhi firirida firirida, ayudhi firirida firirida. Elsewhere, youth in Embu have urged the youth to shun divisive leaders who are out to exploit them for selfish political ends. Sisi kama watu wa mashinani, the student leaders observed that their fellow youth had been misused for handouts, fueling chaos and animosity among communities. For Channel One News, I'm Gladys Mungai.